Je, inawezekana kumfanya mtu akupende bila kumwambia? Unajua, katika maisha ya kawaida au katika dunia ya sasa kuna situation ambayo inawasumbua watu wengi. Unakuta kuna mtu anampenda lakini anashindwa kumwambia, na mara nyingi inawakuta sana jamii nyingi au watu wengi kwa sababu wanashindwa kuelezea hisia zao. Sasa leo nitakufundisha mbinu za kisaikolojia ambazo unaweza ukamshawishi mtu ambaye unampenda bila kumwambia neno lolote na akajikuta anakupenda bila kujua sababu. Lakini pia hata kama kwa mtu ambaye tayari ana mahusiano, unaweza kutumia mbinu hizi ili kuendeleza mahusiano yako yakawa na mvuto zaidi na yakadumu zaidi, yakawa mazuri zaidi. Lakini kama hii ndio mara yako ya kwanza kujiunga na channel yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usahau kusubscribe. Kwa sasa nitatumia mfumo wa kuelezea taratibu ili kila mmoja aelewe, kwa sababu lengo la masomo haya nataka kila mtu ajifunze na atumie haya mambo ambayo amejifunza katika maisha ya kila siku. Lakini usisahau pia kulike na kucomment chochote ambacho umejifunza kupitia somo hili. Okay, karibu sana tujifunze, na naamini katika somo hili ukisikiza mpaka mwisho kuna kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako ya kila siku, lakini sana sana kwenye maisha ya mahusiano. Okay, sasa mbinu ya kwanza kabisa ambayo unaweza kumfanya mtu akupende bila kumwambia neno lolote ni siri ya mirroring, yani kuiga tabia. Sasa mbinu ya mirroring au kwa lugha nyingine inaitwa the chameleon effect. Katika saikolojia ni moja kati ya silaha kubwa zaidi kwenye mawasiliano ya binadamu, kwa sababu binadamu wanavutiwa na watu wanaofanana nao, na mara nyingi hali hiyo hutoa hisia ya usalama na uhusiano wa haraka bila hata sisi wenyewe kujua kwa nini. Kwa hiyo mbinu hii inahitaji umakini mkubwa. Ukiifanya kupitiliza utaonekana kama unamziaki mwenzako, jambo ambalo litaharibu kila kitu. Sasa mbinu ya kwanza kabisa ambayo unaweza kumfanya mtu akupende bila hata kujua kwa nini, huwa kuna mbinu ambayo inaitwa mirroring au unaweza kuita the chameleon effect katika saikolojia. Mara nyingi hii mbinu ni kuiga tabia za mtu ambaye unampenda. Unapofanya vile, kwenye sehemu yetu ya ubongo huaga inaitwa mirror neuron, huaga inafanya kazi vizuri pale unapokutana na mtu ambaye mnafanana. Na ndio maana hata mara nyingi marafiki kuwakuta wanaelewana kwa sababu wanafanana. Na ili mtu ajisikie amani, ajisikie vizuri kuwa karibu na wewe, lazima mwe mnafanana na kitu fulani. Nitakupa mfano. Mimi kuna siku moja niliendaga mjini, nimevaa t-shirt ya Chelsea. Kuna mtu akajikuta tunaelewana na mimi kwa haraka kwa sababu na yeye ni shabiki wa Chelsea. Mimi nilikuwa sio shabiki wa Chelsea, lakini kwa sababu yeye ni shabiki wa Chelsea, akajikuta anaanza kunizoea haraka na kuanza kuniulizia mambo ya Chelsea. Na kwa sababu mimi nafahamu mambo ya mirroring, sikushangaa sana, lakini yeye alijikuta amekuwa karibu na mimi kwa haraka zaidi kwa sababu ya mfanano huo wa timu ambayo yeye alikuwa anafikiri kwamba mimi nashangilia Chelsea. Kwa hiyo ukitaka mtu muelewane au muwe na ukaribu kwa haraka, tafuta kitu ambacho mnafanana. Ndio maana mama ambaye ni single mother akikutana na single mother mwenzie anakuwa huru zaidi kuongea mambo mazito zaidi au mambo magumu zaidi kuliko kuongea na binti ambaye hajazaa. Au mtu ambaye ametokea mkoa ambao ni mmoja na mtu mwingine, wanaelewana kwa haraka zaidi. Wewe fuatia, ukuta mtu labda wamekutana babani akamwambia mimi natokea Mwanza, naye akasema natokea Mwanza, au natokea Geita, wanakuwa na ukaribu kwa haraka zaidi kwa sababu ya ule mfanano. Kwa hiyo ukitaka kumshawishi mtu kwa haraka, tafuta kitu ambacho mnafanana, na hiyo itamwasili kwenye ubongo wake bila hata kujua, kwa sababu kuna sehemu ya ubongo wetu sisi inaitwa mirror neuron, huwa inawaka na kufanya kazi, yani inakuwa active pale unapofanana na mtu kitu fulani. Wewe fuatia hata marafiki wako na kitu kimoja wanafanana, yani inaweza kuwa labda tabia au maongezi au staili ya mavazi, ndio maana mpaka wanaitwa marafiki. Sasa unawezaje kuitumia mbinu hii ya mirroring ili kumfanya sasa huyo mtu ambaye unampenda akupende bila hata kumwambia neno lolote na bila hata yeye kujua? Sasa utaitumiaje kitaalamu na kwa asili ili usigundulike kwamba unamshawishi mtu? Sasa mbinu ya kwanza ambayo unaweza kuitumia hii kanuni ya mirroring ili kumshawishi mtu ambaye unampenda bila kumwambia neno lolote ni kwa kutumia kasi na toni ya sauti. Sasa hii kwa kitaalamu mwanga tunaita vocal mirroring. Yani pale unavyoweza kutumia kasi na toni ya sauti yako kumshawishi mtu au kufanana naye, wakati tunaita vocal mirroring. Sasa hii ndio mahali salama zaidi ambayo unaweza kuanzia kumshawishi mtu, kwa sababu mara nyingi sauti ni sehemu rahisi ambayo mtu anaweza kumuigiza bila hata yeye kugundua kama
unamuigiza. Sasa kwenye sauti wao kuna mambo mawili ambayo unaweza ukayatumia ili kufanana na mtu ili kumshawishi. Jambo la kwanza kabisa ni kasi. Kama anaongea haraka haraka kwa msimko, changamka na uongeze kasi yako kidogo ili kuendana na nishati yake, yani energy yake. Lakini kama anaongea kwa utulivu na upole, punguza mwendo wako. Kama nilivyokuambia awali kwamba watu sisi tunapenda sana watu ambao tunafaana nao. Sasa unakuta mtu unaongea naye na unataka kumshawishi. Yeye anaongea kwa sauti ya kasi, wewe unaongea kwa sauti ya utulivu. Hapa mtaendana. Na fuatilia, hata kama uko unaongea na mtu, wewe umechangamka sana, yeye kapoa, utajikuta tu muendani na wewe mtu utajikuta anaanza kusema basi tutaongea baadaye, kwa sababu anaona mmetofautiana. Kwa hiyo ukitaka kumshawishi mtu, angalia kasi ya yeye anayoongea. Kama anaongea kwa uchangamfu, na wewe nenda na uchangamfu wake. Kama anaongea kwa hali ya kawaida, na wewe nenda kwenye hali ya kawaida. Lakini pia kwenye sauti tunaangalia toni. Kama sauti yake ipo chini na asili, usiongee kwa kupiga kelele. Shusha sauti yako iendane na ya kwake. Hii inatengeneza mazingira ya kwamba tuko wawili tu zidi ya dunia. Unakuta mtu labda na mawazo au yuko kwenye mkutano anaongea kwa sauti ya chini, wewe unapayuka sana. Hapo hamtaelewana. Nena na toni yake. Kama sauti iko ya juu, na wewe changamka uendane na toni yake. Lakini kama sauti ni ya chini, basi na wewe nenda na sauti yake ya chini. Hapo atakuona kwamba wewe na yeye mnaendana kwenye dunia moja, yani mko kwenye dunia moja, mnaelewana. Lakini ukiwa tofauti na yeye, hapo atakuona wewe ni kama mtu tofauti kwake na huwezi kumshawishi. Lakini pia kwenye mirroring unaweza kutumia lugha ya mwili. Hii tunaita body language mirroring. Sasa hapa unahitaji kutumia sheria ya sekunde 10 hadi 15. Usiige kitu hapo hapo anapokifanya. Sasa kama nilivyokuambia, kwenye lugha ya mwili ni kitu ambacho mtu anaweza kugundua, ndio maana tunatumia sheria ya sekunde 10 hadi 15. Lakini kwenye sauti sio rahisi mtu kugundua, kwa sababu mara nyingi ni ngumu mpaka mtu aweke umakini mkubwa. Lakini kwenye lugha ya mwili ukimuigiza mtu kwa haraka, mtu anaweza kugundua. Sasa hapa waga tunatumia sheria ya sekunde 10 hadi 15, kwa sababu ukimuiga mtu kwa haraka itaonekana kama unamziaki au unamkashifu. Sasa hii itabadilisha kabisa mbinu hii na kwenda kwenye mbinu ya kumziaki mtu ambayo itakuwa haina maana. Sasa hapa kuna mambo ya msingi ambayo unaweza kuyafanya ili kumuigiza mtu na mkajikuta mnaendana kwa haraka bila hata yeye kutambua. Sasa kama amekaa ameshika shavu lake kwenye mkono wa kushoto, subiri sekunde kadhaa, kisha na wewe weka mkono wako wa kulia au wa kushoto kwenye kidevu au kwenye shavu kwa utulivu. Kwamba kakaa labda kaeka mkono wake kwenye shavu la kushoto, na wewe kaa muda kidogo na wewe hivyo hivyo. Hapo unakuwa unafanya mirroring, yani unakuwa unamuiga tabia zake taratibu, ili kutengeneza ule mlingano kati ya wewe na yeye. Lakini kama ameegemea nyuma ya kiti kwa kurelax, na wewe baada ya muda egemea nyuma. Kuna ile style mnakuta mtu ameegemea kiti anarudi kwa nyuma, na wewe baada ya muda, tumesema sekunde 10 hadi 15. Usige kwa haraka, na wewe fanya hivyo. Lakini kama anasogea mbele kidogo kuonesha msisitizo, na wewe sogea mbele pia kuonesha unamsikiliza. Lakini pia hata kama kwa mfano mnaongea ukaona na kusogelea karibu, kuonesha kwamba anakusikiza kwa makini, na wewe baada ya muda sogea karibu. Lakini pia kwenye lugha ya mwili, hata kama kwa mfano mmekaa labda kwenye meza, ukaona anachukua maji kunywa au kama ni chai, na baada ya muda fanya hivyo hivyo. Yani angalia zile tabia zake ambazo anazifanya, na wewe ziigize baada ya muda fulani. Usiigize hapo hapo kwa haraka, kwa sababu itaonekana kama unamziaki. Lakini pia sehemu nyingine ambayo unaweza kufanya mirroring ni maneno anayotumia mara kwa mara. Hii tunaita verbal mirroring. Sasa kila mtu huwa anakuaga na maneno fulani ambayo anapenda kuyatumia mara kwa mara, kama vile aisee, kimsingi, inasikitisha sana, au anatumia slang fulani, misemo fulani. Na ndio maana kwa mfano ukutana na wale vijana wa mtaani ambao wanaongea lugha za kiuni, wewe unaongea lugha za kawaida, hamwezi kuelewana. Utajikuta unambekia story tu 1 2 3 na anaondoka, kwa sababu mko tofauti, yani mna dunia tofauti. Sasa wewe ukitaka kumshawishi mtu ambaye unataka akupende, tafuta lugha ambazo anapenda kuzisema mara kwa mara. Kwa mfano mimi kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda kusema actually. Kwa hiyo na wewe kwenye sentensi zako tumia hayo maneno ambayo anayasema. Sikiza maneno anayoyarudia mara kwa mara, anayopenda kuyasema. Baadaye kwenye mazungumzo tumia maneno hayo kuelezea jambo lako. Akili yake ikisikia maneno yake yenyewe yakitoka kinywani mwako, atajisikia salama na kukuona wewe ni mtu wake wa karibu, kwa sababu pale unakuwa unampa kioo cha maneno yake mwenyewe. Kwa akisikia maneno yake yanatoka kwako, atakuwa anajiona yeye kupitia wewe, kwa atakukubali zaidi na atakuona wewe ni mtu ambaye unamuelewa zaidi, na wewe ni mtu wa karibu zaidi kwake. Kwa hiyo angalia maneno gani anapenda kuyatumia. Kwa mfano anapenda kusema labda hii noma au hii hatari. Kwa mfano kuna misemo ya sasa ambayo inatumika sana kwa watu, iangalie kama naye anapenda kuisema na wewe itumie.
Sasa angalizo muhimu katika mbinu hii ya mirroring. Lengo la mirroring si kuwa copy machine kama zile mashine ambazo zinatoa copy kila kitu, hapana. Lengo ni kutengeneza mwangu, yani harmony. Iga vitu vya heri na vya kawaida, usiige ishara za hofu kama akitingisha miguu kwa wasiwasi au akijikuna kuna. Kuna ile hali sasa mtu labda yuko kwenye hofu, ana wasiwasi au ana changamoto fulani, anaongea wagugumizi. Usiige hivyo vitu, kwa sababu ukiiga hivyo vitu mtu atajisikia vibaya sana, ataona kama una mkejeli na unamzi yake. Ukifanikiwa kuifanya vizuri, baada ya muda utagundua kitu cha kushangaza. Wewe ndio utaanza kumuongoza yeye. Ukibadilisha mkao wako na yeye atabadilisha bila kujitambua, na hiyo ndio ishara tosha kwamba moyo wake umeshanasa kwenye mayumbi yako. Sasa ukitaka kujua tayari mtu umeshaungana kihisia, unakuta ukiongea jambo fulani na yeye analisema hilo hilo, hata kama mko kwenye kikao au mnapiga stori za kawaida. Ukisema kitu na yeye anakirudia kile. Kwa mfano ukisema I say na yeye anasema I say, yani tayari mnakuwa unaona kwamba hapo mpo kwenye mawimbi ya aina moja au mko kwenye dunia moja, tayari mmeshaungana kihisia. Au hata kwa mfano umekaa ukanyoosha mguu na yeye mwenyewe ananyosha mguu, ukikunja 4 na yeye anakunja 4, au ukishika kikombe kama labda mfano umekaa labda sema naongea na yeye anashika, kwa sababu tayari mmekuwa mmeshaungana kihisia. Na unaweza kupima hivyo kwamba kama mtu tayari mna muunganiko wa kihisia kwa kuangalia hicho kitu. Jaribu kufanya kitu, lakini usijaribu mpaka mwe mmeshafanya vitu vingi ambavyo mnaigana mara kwa mara. Unaweza ukajaribu kashika kitu, ukiona naye anashika, au ukiongea kitu cha kuchangia unaona anapenda kusema maneno ambayo unayasema, au kuna msemo fulani unapenda kusema sana na yeye anaurudia huo, hapo tayari unajua tayari mmeshaungana kihisia. Na hiyo ndio itakuwa ni rahisi wewe hata baadaye kuja kutoa maneno yako kwake, labda ya kuelezea hisia zako, inakuwa ni rahisi yeye kukubali kwa sababu tayari mna muunganiko wa kihisia. Okay. Sasa mbinu ya pili ni kumsikiliza kwa umakini. Hii wakati tunaita active listening. Sasa mbinu ya active listening, yani kumsikiliza kwa umakini, ni sumaku ya kihisia. Kama vile sumaku inapovuta chuma, ndivyo ukitaka kumvuta mtu kihisia unatakiwa umsikilize kwa umakini. Katika ulimwengu wa sasa ambapo kila mtu yuko kwenye ubize na simu yake au anasubiri zamu yake ya kuongea, mtu anayesikiliza kwa dhati anakuwa adimu na wasamani sana. Unapomsikiliza mtu unampa zawadi kubwa zaidi, kuhisi anaonekana, anasikika na anasamani. Hii inachochea uzalishwaji wa kichocheo cha oxytocin, yani homoni ya ukaribu na uaminifu kwenye ubongo wake. Sasa ngoja nikupe siri moja. Unapomsikiliza mtu, huwa unampa ile hitaji ambayo binadamu wengi wanalitaka, kwa sababu sisi binadamu wote waga tuna njaa ya kuonekana, ya kukubalika, ya kusikika. Ndio maana unakuta mtu anavaa vizuri, anafanya kazi kwa bidii ili tu asifiwe, na ndio maana ukikuta mtu hajasifiwa anajisikia vibaya sana, kwa sababu lengo la binadamu wengi au njaa ya binadamu wengi ni kusikika au kuonekana au kudhibitiwa, yani kudhibitishiwa kwamba yeye ni bora. Sasa unapomsikiliza mtu kwa makini, hata kama hujamwambia neno lolote, tayari unakuwa umemtengenezea mazingira yeye kukuamini zaidi, kwa sababu ndio hitaji la binadamu ambao wanalihitaji sana, kwa sababu binadamu wengi wanapenda kuonekana, kusikika, kuonekana wasamani. Na kwa dunia sasa sio rahisi mtu kumsikiliza, na ni kitu ambacho hakiwezekani, yani hakipatikani kwa urahisi. Kwa mtu kimpa sikio lako unakuwa umempa thamani kubwa sana, kwa sababu sasa hivi hata kama uko unaongea na mtu jamaliza tayari ashaanza kukatisha, ashaanza kuchangia mambo yake. Kwa hiyo mtu kimpa sikio lako tayari anakuwa anajisikia vizuri. Lakini pia hata kisayansi unamtengenezea mazingira ya uzalishaji wa kichocheo au homoni ya oxytocin. Hii homoni inamsaidia mtu kuwa na uaminifu na ukaribu. Ukitaka kujua kwamba yani watu wengi wanajiuliza kwamba mbona huyu mtu haniamini au hayuko karibu na mimi, kwa sababu hujamtengenezea mazingira ya kumsikiliza. Ukimsikiliza tu tayari kwenye ubongo wake unamwasili, anazalisha kemikali ya oxytocin na ambayo inatengeneza mazingira ya ukaribu na uaminifu. Na ndio maana kwenye mahusiano mengi ukuta ambao yako serious waga wana hali ya kuaminiana, kwa sababu mmoja wapo anakuwa anamsikiliza mwenzie, na hiyo inatengeneza uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo na wewe tengeneza msingi wa hivi kwamba ukitaka kumfanya mwenzako kuamini, tengeneza mazingira ya kumsikiliza kwa umakini, ili umtengeneze mazingira yeye azalishe ile kemikali ambayo ni ya uaminifu na ukaribu. Sasa yeye atakuwa anajikuta tu anakuamini bila hata kujua sababu ya nini. Atakuwa anajikuta tu anakuwa anatamani kuwa karibu na wewe bila kujua kwa nini, kwa sababu umemtengenezea mazingira ya kuzalisha hiyo kemikali au kichocheo cha oxytocin. Sasa unawezaje kuitumia hii mbinu ya kumsikiza mtu kwa umakini na mtu avutiwe na wewe bila kusema neno lolote hata moja? Kwa sababu kama nilivyokuambia, unaweza kumshawishi mtu bila kumwambia neno lolote na yeye akajikuta anakupenda bila hata yeye kutambua kwa nini. Sasa mbinu ya kwanza ni zima kelele za ndani na nje. Sasa
Kwenye keleza nje, unapokuwa naye, weka simu yako pembeni au mfukoni. Ikiwezekana iweke upande wa kioo ukiangalia chini. Kitendo hiki kinamwambia kwamba mambo mengine yote yanaweza kusubiri na wewe ndio kipaumbele changu sasa hivi. Sasa ili uoneshe kwamba mtu unamsikiza kwa makini, lazima kweli ukae na wewe kuonekana kama unamsikiza kwa makini. Sasa hapa namna gani unaweza kumuonesha kama mtu unamsikiza kwa makini? Jambo la kwanza kabisa ni kuzima kelele za ndani na nje. Kwenye kelele za nje, maana yake unapokuwa naye karibu, acha kabisa mambo yako mengine, labda kuchezea simu, kuwa busy na TV, uonesha kwamba unamsikiza kwa makini. Na simu yako kama ikiwezekana, geuza kioo kinaangalia chini, yani weke pembeni kabisa. Mara nyingi wewe mtu ataona kwamba unamsikiza kwa makini na unamsamini. Lakini pia keleza ndani, manake acha kutafuta jibu la kumjibu wakati yeye bado anaongea. Tuliza akili yako yote na unyonye kile anachokisema kwanza. Watu wengi wanakosea, unakuta akiwa anaongea na mtu hata hajamaliza, hata hajajua lengo la yeye anaongea nini. Unajua sana hiyo waga inakuta sana wanawake mara nyingi mtu mwingine anaweza kuwa anakuelezea kitu, sio kwamba hata umpe utatuzi, anataka tu umuelewe, umsikilize. Sasa unapokuwa mnamkatiza, maana yake unakuwa unaonekana kwamba wewe umjali na umsamini. Acha mwenzako amalizie. Sio kwamba anaongea kidogo tu tayari ushaanza kuingiza mada zako, ushaanza kumkatiza, hapo tayari utakuwa unaharibu kabisa. Baadaye kumtengeneza mazingira ya kuzalisha kile kichocheo cha ukaribu na uaminifu, baadaye atakuona wewe ni mtu ambaye umjali na umsamini. Msikize tu mtu mpaka amalize, aongee mada zake zote, afu baadaye ndio wewe uje uongee. Kwa keleza nje, manake ni yale mambo ambayo unayafanya ukiwa naye, lakini sasa ndani sasa ni wewe sasa ile kujizuia, usiwahi kumkatisha. Na mara nyingi waga inaumiza sana, mtu unakuta anakuelezea jambo, wewe unamkatisha. Hapo unakuwa unaharibu kabisa kila kitu. Lakini sasa mbinu ya pili ambayo unaweza kuitumia ili kumuonesha mtu unamsikiza kwa makini ni mbinu ya mwangu wa maneno, yani paraphrasing. Sasa ili kumdhibitishia mtu kuwa ulikuwa unamsikiza, chukua mawazo yake na uyaseme tena kwa maneno mafupi au dondoa hisia zake. Kama alikuwa anakuambia ofisini wiki hii imekuwa na mambo mengi sana, bosi anazingua na nimechoka mno. Usikimbilie kutoa ushauri au kusema ya kwako. Badala yake sema pole sana, inaonekana wiki hii imekuwa ya stress sana kwako, sivyo? Matokeo yake atahisi umemuelewa kwa undani, yani validation, na atakufungulia moyo wake zaidi. Sasa kuna kitu kinaitwa paraphrasing. Yani paraphrasing ni kurudia maneno ya mtu ambaye amekuambia, na hiyo inasaidia kuonesha kama mtu unamsikiza kwa makini. Kwa sababu chukua mfano, mtu anakuambia, yani bosi wangu wiki hii amenisumbua sana. Wewe unajibu tu, chukua maneno yale ya mwishoni au baadhi ya mawazo yake yarudishe kwake. Mwambie, "Haya bosi wako anaonekana amekusumbua sana." Atakwambia, anaendelea kuongea zaidi. Yani pale unakuwa kama unamfungua. Lakini unakuta mtu anakuelezea, wewe umeshadakia kwako, "Wewe nawe bwana kila siku unaongea bosi wako, wewe unaongea kila siku unalalamika kuhusu bosi." Atakuona wewe ni mtu wa ajabu na hata kuamini tena. Kwa chukua mawazo yake au maneno yake ya mwisho. Anaweza kuambia, "Yani leo kuwa na foleni kubwa." Mwambie, "Foleni kumbe leo ikuwepo kubwa." Tayari anaona kwamba wewe ulikuwa unamsikiza kwa makini. Inaweza kuwa hata sio kwa maneno haya, chochote tu anachokusimulia, chukua mawazo yake afu yarudishe kwake. Anaweza kuambia, yani mwaka huu naangalia labda kwenda kusoma chuo. Unaweza kumwambia, kweli mwaka huu unaonekana kweli unabidi uende chuo kwa sababu ni muhimu. Yeye anaonekana kwamba wewe unamsikiza kwa umakini. Hiyo ndio inaitwa paraphrasing. Tafuta mawazo yake au maneno yake mwenyewe ambayo anakuambia, afu yarudishe kwake kwa maneno mafupi, na huyo mtu ataona kwamba unamsikiza kwa umakini. Lengo ni kumtengenezea mazingira yeye azalishe ile kemikali ya oxytocin ambayo itamtengenezea mazingira ya yeye kutamani kuwa karibu na wewe, na atakuamini wewe bila hata yeye kujua kwa nini. Lakini pia mbinu ya tatu ambayo unaweza ukamfanya mtu kuona kwamba unamsikiza kwa makini ni siri ya vitu vidogo vidogo. Hii wakati tunaita the micro detail. Sasa hapa ndipo wachawi wa mahusiano wanaposhinda. Ukisikia sasa wale watu ambao wanawawini watu ndipo wanashindiaga hapa. Paka wanaitwa huyu bana, huyu ni mchawi, lakini sio uchawi. Ni hapa sasa wanashindia hapa. Sasa sikiza vizuri. Sikiza vitu vidogo anavyovitaja kiunyonge au kwa kudokeza, kisha vifanyie kazi baadaye. Akisema anapenda flavor fulani ya ice cream au kuna wimbo fulani unamfanya atulie akisikiliza, baada ya siku kadhaa wiki, mtumie ule wimbo au mshangaze na ile ice cream bila hata yeye kutarajia. Atakachokiwaza, huyu mtu ananisikiliza hadi vile vitu nisivyovichukulia kuwa ni vya muhimu, ananijali sana. Sasa unajua sana kwa wanawake, anapokuwa anaongea kitu cha unyonge au kama kuna kitu kinamsumbua, wewe usioneshe kama labda ukijali. Kaa tu kimya au jibu tu kawaida, alafu baadaye uje ukifanya hicho kitu bila hata yeye kujua.
yani hapo utakuwa umemuhini sana. Na sio hata wanawake, hata wanaume. Angalia vitu gani ambavyo vinamsumbua, ambavyo wanavilalamikia au ambavyo wanavipenda, alafu wewe kimya kimya akakifanya kile kitu au kamletea kile kitu bila hata yeye kukuambia, ataona kwamba unamsamini sana, waga unamsikiza kwa makini au unamjali sana. Kwa sababu gani? Kama vitu vidogo tu ambavyo wanaviongea ambavyo yeye anavichukulia vya kawaida unavisamia, ataona kwamba wewe umemuhini na unamjali sana. Na mara nyingi hata hii mbinu waga wanaitumia hata watu wabaya. Unakuta anakusikiliza wewe vitu gani ambavyo unavipenda au unavijali, anakuletea ili tu apate lengo lake muhimu. Kwa mara nyingi unajikuta unamwamini kwa haraka zaidi, kwa sababu unawaza kama mtu amesamini hivi vitu vidogo, kama kuna kitu labda ulimwambia na kipenda akaenda kukuletea, hata kama ni kidogo, kwa sababu lengo ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo mtu anavichukulia poa, ataona kwamba wewe waga unamsamini na unamjali. Na hii itatengeneza mazingira ya wewe kumuhini moyo wake, na atakuamini sana na ataona kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana kwake. Sasa mbinu nyingine ni kuuliza maswali ya kufungua milango, yani tunaita open ended question. Sasa usimpe maswali yanayojibiwa na ndio au hapana. Mpe nafasi ya kujielezea na kuongelea hisia zake. Baada ya kumuuliza siku yako ilikuwa nzuri, uliza ni kitu gani cha kufurahisha zaidi kimekutokea leo ofisini au chuoni. Watu wanapenda kuongelea maisha yao. Ukimpa jukwaa hilo, ubongo wake utahusisha uwepo wako na hisia za furaha na faraja. Kumbuka, kusikiza kwa makini sio tu kusikia maneno yanayotoka mdomoni, bali ni kusoma na lugha ya mwili wake, machozi, tabasamu au huzuni. Mtu akigundua kuwa unajua kusoma kimya chake, tayari umeshateka akili yake yote. Sasa mara nyingi watu wengi wanakoseaga sehemu hii. Unapokuwa unaongea na mtu, waga wanauliza maswali ambayo majibu yake ni ndio na hapana. Haya waga yanaga ushawishi, kwa sababu mara nyingi watu wanapendaka sana kuelezea mambo yao. Na ili umuhini mtu, usipende sana kuongea zaidi kwa mtu, kwa sababu utajikuta unamkwaza yule mtu, kwa sababu watu wanapendaka wao ndio waelezee. Kwa hiyo ukitaka mtengeneza mtu mazingira yeye akufurahie, mfanye mtu aongee zaidi, kwa sababu anapokuwa anaongea zaidi unampa ile hitaji ambayo binadamu anataka, kuonekana, kusikika, kuonekana wa thamani, kwa sababu ataona kama huyu mtu ananisikiliza, ananijali, ananisamini, na ataunganisha ile hisia ya furaha na faraja na uwepo wako wewe. Kwa hiyo atajikuta anakupenda tu bila hata kujua kwa nini. Kwa mara nyingi uliza yale maswali ambayo yanafungua yeye kuelezea zaidi. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha kazini? Jambo gani ambalo umelifurahia sana leo kazini? Ataanza kuongea zaidi. Kuliko kumwambia leo siku yako imekuwa poa, atakwambia poa au atakwambia ndio, ambayo haitakuwa na mvuto zaidi. Kumbuka lengo, tunataka tumtengenezee mazingira huyo mtu azalishe hizo kemikali za uaminifu na upendo ambazo ni oxytocin hormone. Pale anapoanza kujielezea na pale anapokuwa anaongea zaidi hisia zake, anapokuwa karibu na wewe, ndio anakuamini zaidi. Na wewe utajikuta unamfanya yule mtu anakupenda bila hata yeye kutambua kwa nini anajikuta katika hali hiyo. Lakini kwa sababu wewe unafahamu ni mambo ya saikolojia, na utaelewa kwamba huyu mtu tayari ameshaanza kuwa attracted kwangu kwa sababu tu ya kumsikiza tu kwa umakini wa hali ya juu. Sasa mbinu ya tatu ni mbinu ambayo inaitwa the Ben Franklin effect. Yani nafasi, kumpa nafasi ya kukusaidia. Sasa hii ni moja ya mbinu za kisaikolojia zinazopingana kabisa na fikra za kawaida, lakini ina nguvu ya ajabu. Watu wengi wanadhani kuwa ili kumfanya mtu akupende ni lazima wewe unamfanyia vitu vyema kila wakati, lakini saikolojia inasema kinyume chake. Mtu anakuwa na hisia zaidi na mtu ambaye yeye mwenyewe amewahi kumfanyia wema. Mwanasayansi na mwana siasa Benjamin Franklin aligundua kuwa ukimwomba adui yako msaada mdogo kama kuazima kitabu, adui huyo ataanza kuona wewe ni mtu mzuri na ataanza kukupenda. Sasa kuna jamaa mmoja ambaye aligundua hii mbinu ambayo inabadilisha kabisa mtazamo wa kawaida wa kibinadamu, kwamba ili mtu umsaidie mpaka umpende. Lakini Ben Franklin alibadilisha kabisa huo mtazamo, kwamba unahitaji tu mtu kumsaidia ndio umpende. Ngoja nirudie vizuri ili unielewe. Yani ili mtu akupende, mara nyingi si binadamu wakati tunaamini mpaka yani wakati tukimsaidia mtu mpaka tumpende, ndio wakati ni hali ya kawaida ambayo tunaamini si binadamu. Lakini kwenye concept ya saikolojia, kulingana na maelezo ya Ben Franklin, kwamba unahitaji tu kumsaidia ndio umpende. Kwa hiyo unakuwa umepitia shortcut, kwa sababu kikawaida sipaka mtu umpende ndio umsaidie. Sasa pale unapitia shortcut, manake anakusaidia automatic, atajikuta anakupenda. Yani manake si paka alikuwa anategemea yeye akupende ndio akusaidie. Kwa hiyo unamtengeneza mazingira akusaidie ili akupende.
Kwa hiyo unakuwa umepitia kwenye shortcut au mlango wa nyuma wa kumfanya mtu akupende. Na hii mbinu aligundua kwa sababu kuna rafiki yake mmoja au mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi, alikuwa obvious mwanzo alikuwa sio rafiki yake. Alikuwa anamchukia sana Ben Franklin. Yaani kila akichangia wazo anakataliwa, anakosolewa. Sasa Ben Franklin aligundua kwamba yule mtu alikuwa anamchukia waga ana library. Akamwomba kitabu. Alipomwomba kile kitabu, baada ya kukisoma akamwandikia na barua ya shukrani, akamrudishia yule mtu. Walijikuta wakawa marafiki wakubwa. Ndio akagundua hii concept kwamba mtu ili akupende hahitaji paka unamfanyia wema kila hahitaji paka kwamba paka wewe anakupenda ndio anakufanyia wema. Anahitaji tu akusaidie wema, hata kama ni mdogo atajikuta anakupenda. Sasa jinsi ya kuitumia mbinu hii au siri hii bila kuonekana msumbufu na kumfanya mtu ambaye unampenda ili akupende bila hata yeye kujua kwa nini anakupenda. Sasa mbinu ya kwanza kabisa, omba msaada mdogo usio na gharama. Tunaita investment request. Usiombe msaada utakao gharimu pesa nyingi au muda mwingi. Omba vitu vidogo ambavyo ni rahisi yeye kuvifanya na vitampa hisia ya yeye kuwa ni wa muhimu. Unaweza kumwambia, naomba ushauri kati ya simu hii na hii, ipi na kamera nzuri? Naona wewe unauelewa sana na vitu hivi au wa vitu hivi. Au unaweza kumwambia, naomba uniazime hiyo kalamu yako kwa sekunde 2 tu au kwa dakika 2 tu hapa. Au unaweza kumwambia, kuna hii nyaraka au kazi na iratibu, unaweza kunisaidia kuisoma kwa makini ili uone kama inaingia akilini. Sasa issue kubwa kwenye hii mbinu ya Ben Franklin ni kumtengenezea mtu mazingira ya yeye kukusaidia. Na huo msaada usikosee, usiwe wa gharama nyingi au wa pesa nyingi. Kwa sababu kwa gharama nyingi atashindwa kukusaidia na baadaye atajisikia vibaya. Kwa sababu sisi binadamu kuna kanuni nyingine inaitwa reciprocity. Tunaposhindwa kumsaidia mtu tunajisikia deni. Sasa utaharibu kabisa concept hii. Muombe mtu kitu kidogo. Na ndio maana hata kuna watu zamani walikuwa wanatumia mbinu hii. Akutana na mdada anampa hata kitabu, naomba unisaidie kunishikia. Kwa hiyo dada akibaki tu kumsikia, tayari hata baadaye atakubali atakuchukua kumpa namba wewe kaka au kufanya chochote, kwa sababu tayari ameshatoa msaada. Kwa sababu mara nyingi huwa kuna mgongano wa kiakili. Mtu anaona kwamba kama nimemsaidia huyu mtu basi nampenda. Yaani kwenye ubongo wa mtu huwa kuna hayo mashindano. Kwa hiyo mtengenezee mazingira mtu akusaidie kitu kidogo. Inaweza kuwa muda wake au ushauri. Unaweza kumwambia, samahani dada, nimeona hapa kuna mashuka. Sasa nimeona wewe unauelewa sana wa mashuka. Hebu nisaidie shuka gani hapa nzuri. Ule muda tu wa yeye kwanza kukusaidia kukushauri, tayari utakuwa umemwasili kisaikolojia. Hivyo pia hata kwa mwanaume, tafuta kitu ambacho unaona kidogo ambacho sio cha gharama kubwa ambacho mtu atashindwa kusaidia. Huwezi kumwomba mtu milioni 10 alafu unaona hata yeye mwenyewe hiyo pesa hana. Maana yake utabadilisha kabisa hiyo concept na yeye atakuchukulia tofauti. Sasa kwa nini mbinu inafanya kazi? Inafanya kazi kwa sababu kuna kitu kinaitwa cognitive dissonance, yani mgongano wa kiakili. Sasa mwanadamu anapomfanyia mtu mwingine wema, ubongo wake unalazimika kutengeneza sababu ya kufanya hivyo ili kuondoa mgongano wa mawazo. Ubongo wake utajiambia, mimi huwa sisaidii mimi waga sisaidii watu hovyo. Kama nimemsaidia mtu huyu na akatumia muda wangu na nimetumia muda wangu kwake, ina maana ninampenda na ninamsamini na ni mtu wa muhimu kwangu. Kimsingi anajishawishi mwenyewe kukupenda kupitia vitendo vyake. Sasa kama nilivyosema awali kwamba si binadamu waka tunaamini kwamba ili kumsaidia mtu paka tumpende. Sasa ukitaka kupitia kwenye shortcut, maana yake unahitaji tu yeye akusaidie, atajikuta anakupenda. Yaani maana yake umegeuza ile concept kinyume chake. Sasa kinachotokea kwenye ubongo wa mtu aliyekusaidia, ataanza kujiuliza, mbona nimemsaidia huyu mtu? Asa baadaye, kwa sababu si binadamu wakati tunaongozwa na hisia, baadaye tunakuja tunatumia akili ya kawaida, atakuja kuhitimisha kama nimemsaidia basi ni mtu wa thamani kwangu na ni mtu ambaye nampenda. Kwa mara nyingi binadamu tunajua atusaidia kitu watu ovyo ovyo. Kwa akija kuhitimisha kwamba hivyo, atajikuta tu yeye ana hitimisha sentensi yake kwa kusema kama nimemsaidia huyu mtu basi ni mtu wa muhimu kwangu, ni wa thamani na nitakuwa nampenda. Na hapo ndo utakuwa umemuini na kumweza bila hata yeye kutambua kwa nini. Okay, sasa mbinu nyingine ambayo unaweza kuitumia katika kumfanya mtu umshawishi na ajikuta anakupenda bila hata kujua, kwenye hii concept ya kutumia kanuni ya Ben Franklin, ni kumpa nafasi ya kuonekana shujaa. Sasa unajua binadamu wote hasa wanaume kupitia kitu kinachoitwa hero instinct wanapenda kujihisi kuwa wanahitajika na wana uwezo wa kutatua matatizo. Unapomuomba msaada wa kiakili, nguvu au ushauri, unampa jukwaa la kuonekana na akili au na nguvu au na ujuzi fulani. Jinsi anavyojihisi vizuri anapokuwa karibu na wewe, kwa sababu unamfanya ajione wa thamani, ndivyo atakavyotamani
kuwa karibu na wewe zaidi. Kuna kitu ambacho kinaitwa hero in 60 sana sana kwa wanaume. Pale unapomuomba kitu, sana sana kwa wanawake, akikuomba mwanaume kitu umsaidie na akaweza, waga anajisikia vizuri zaidi. Sasa ile hali ya kujisikia vizuri atakuwa anatamani kuipata anapokuwa karibu na wewe, na hiyo atajikuta yeye anakupenda tu kwa sababu huwa unamfanya yeye ajisikie vizuri. Hivyo pia hata kwa wanawake, tafuta kitu ambacho unaona kwamba huyu mwanamke ana ujuzi nacho na sio cha gharama sana, muombe akusaidia. Anapoweza kukutatulia, maana ile hali ya yeye kujisikia vizuri kukusaidia, ataitamani kujisikia vizuri tena pale anapokuwa karibu na wewe, na hiyo mara nyingi itamwasili yeye, atajikuta anakupenda bila hata kujua kwa nini. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho unaona kwamba hichi kitampa nguvu ya kuonesha uwezo wake. Kama ana uwezo wa kudesign, kama ana uwezo wa kupangilia kitu, unaweza kumuomba, naomba unisaidie hapa niweze kudesign ndani kwangu, labda nimeona wewe una utaalamu sana au unajua sana kudesign. Hapa hichi kitu nikiweke wapi? Anapoanza kukusaidia tayari utakuwa umemwasili kwenye ubongo wake na atajikuta anapenda tu hiyo hali ya kuwa karibu na wewe ili ajisikie vizuri, kwa sababu anaona wewe unamthamini. Tunarudi kwenye ile hitaji la binadamu kwamba kuonekana na kuthaminiwa ndio njaa ya binadamu wote, kwa sababu mtu yote anafanya kazi nzuri au anapendeza ili tu aonekane kwamba na yeye ni binadamu ambaye anathaminiwa. Lakini pia mbinu ya 4 ambayo unaweza ukatumia kwenye hii kanuni ya Ben Franklin ni shukuru kwa dhati na kwa tabasamu. Msaada ukishakamilika usichukulie kama ni jambo la kawaida. Toa shukrani ya dhati itakayomfanya aone msaada wake ulikuwa na mabadiliko makubwa. Unaweza kusema asante sana kwa ushauri wako, umeniokoa kabisa, nisingejua la kufanya. Sasa ili mbinu ya Ben Franklin ifanye kazi, unaweza kusaidiwa, lakini ukikosea hapa kwenye shukrani utaharibu kabisa, kwa sababu kwenye shukrani ndio itamtengenezea mtu sasa ajisikie vizuri. Pale unavyoenda kumshukuru, unapomwambia asante sana Iseni, nilikuwa nimechanganyikiwa lakini umeniokoa, hapo mtu ndo anajisikia vizuri, anasema wow, kama nimeweza kumsaidia mtu akakaa vizuri, basi mimi ni mtu wa thamani. Tunarudi kwenye ile hitaji ya binadamu, kuonekana, kuthaminiwa. Kwa hiyo mtu anaweza kukusaidia kitu, mshukuru kwa dhati, mwambie asante sana, yani nilikuwa nimeshindwa cha kufanya lakini umeniokoa. Hapo sasa ndio unakuwa umemuini, yani hapo tayari unakuwa umetengeneza alama au umepigilia muhuri kwenye hilo jambo ambalo umemsaidia au umesaidiwa. Kwa hiyo jitahidi sana unapomaliza kusaidiwa, mwambie mtu shukrani kwamba asante sana, kwa kweli umeniokoa katika hili jambo. Hata Ben Franklin kama hivyo kuambia kwamba baada ya kusaidiwa aliandika barua ya shukrani akamrudishia yule rafiki. Yule rafiki basi alijisikia vizuri na akawa marafiki wakubwa na akawa hampingi tena Ben Franklin. Sasa onyo la muhimu, usivuke mipaka ukawa tegemezi au kuonekana unamtumia, yani user. Mbinu hii inatakiwa kutumika mara moja tu kwa mambo madogo madogo. Sasa kuna changamoto kubwa hapa. Kuna mstari mwembamba kati ya kuonekana mtu unamtumia na kumshawishi. Ukianza kumuomba kila siku msaada, ataonekana kama wewe unamtumia. Na binadamu waga wapendagi sana kupelekeshwa au kutumiwa na watu wengine. Ukianza kila siku nisaidie hichi kitu, ataona huyu mbona kama mtu ajitambui, mbona kama anakwepa majukumu yake. Kwa hiyo omba kitu kidogo, na mara nyingi hata mara moja. Unaweza kumwambia naomba unisaidie kalamu yako hapa. Sio kila siku naomba kalamu yako, naomba ataona huyu mbona kama ajitambui. Yaani kila siku anakuja bila kalamu. Au mbona huyu kama ajielewi, yani kila siku ananiomba nimsaidie. Kwa hiyo kuwa makini, omba mara moja, na mara nyingi ili kuleta mvuto zaidi omba mara moja, ikizidi sana mara 2, ili usizidishe zaidi, kwa sababu kuna mstari mwembamba kati ya kuonekana kama unamsumbua mtu au kama unamshawishi. Kwa hiyo kuwa makini na hii mbinu, usije ukakosea, utaiharibu kabisa pale unapoonekana sasa kama ujitambui, yani kila siku unaomba msaada na utaharibu kabisa hii kanuni ya Ben Franklin. Lakini ina nguvu sana na unaweza ukabadilisha kabisa mtazamo wa kawaida ambao tunaamini si binadamu kwamba tunawasaidia tu watu ambao tunawapenda, lakini unahitaji tu mtu akusaidie ndio akupende. Okay, lakini mbinu ya 4 ni lugha ya mwili na macho. Mara nyingi tunasema eye contact na smile. Mara nyingi tunaangalia jinsi gani unaweza kutumia lugha yako ya mwili, ya macho na tabasamu lako ili kumshawishi mtu. Unajua wataalamu wa saikolojia wanasema kuwa zaidi ya 60% hadi 65% ya mawasiliano ya binadamu hufanyika bila maneno. Miili yetu inaongea kwa lugha yake yenyewe, na ukijua jinsi ya kuitumia unaweza kutuma ujumbe mzito wa upendo moja kwa moja kwenye ubongo wa mwenzako bila kufungua mdomo wako. Unajua, ngoja nikupe siri moja. 60% hadi 65% kulingana na saikolojia wanasema mwili wetu unaweza kaongea
bila hata kusema neno lolote. Na mara nyingi ngoja nikupe siri hii, wanawake wanajua kusoma ishara ndogo ndogo kwa sababu wameumbwa hivyo na Mungu ili kuweza kusaidia kulea watoto, kwa sababu mwanamke anaweza kujua mtoto ana njaa, mtoto anajisikia vibaya, ili uweze tu kumsoma. Kwa hiyo hiyo pia wanaweza kaitumia pia hata kudetect mtu muongo, mtu ambaye anajiamini. Kwa hiyo lugha ya mwili ina nguvu sana. Ni kama mwanamke anaweza kusoma mtu ambaye ni mwoga au mtu ambaye hajiamini kwa kumwangalia tu. Hivyo pia lugha ya mwili unaweza kaitumia kupeleka ujumbe wako kwa mtu bila hata kusema neno lolote. Yani jinsi unavyoonekana tu watu wanaweza kujaji kwamba wewe ni mtu mwoga au mtu ambaye unajiamini. Kwa hiyo unawezaje kuitumia sahihi lugha ya mwili kupeleka ujumbe wako kwa wale watu ambao unakuta anashindwa kuelezea hisia zake kwa mtu ambaye anampenda. Sasa jinsi ya kuitumia lugha ya mwili kama macho na tabasamu lako kama remote ya kihisia, kama vile unavyo control TV yako kwa remote, unabadilisha channel sana, namna gani unavyoweza kutumia lugha yako ya mwili kumcontrol mtu kihisia na kumfanya yule mtu ajikuta anakupenda bila hata kujua kwa nini. Jambo la kwanza kabisa ni sheria ya sekunde 3. Tunasema the deep eye contact. Kumwangalia mtu machoni jambo la kawaida, lakini kuongeza muda kidogo kunabadilisha kila kitu. Unapokuwa unaongea na mtu au mnapishana, tabasamu. Yaani pale mnapokuwa mnapishana, labda mnapita sehemu kapishana, tabasamu. Usiangalie pembeni haraka kama unamuogopa. Muangalie machoni kwa sekunde 3 hadi 4. Muda mrefu kidogo kuliko unavyoangalia watu wengine. Wakati unatazama macho yake, shusha macho yako kidogo kuelekea kwenye tabasamu lake, kisha rudi kwenye macho yake kabla ya kuangalia pembeni kwa utulivu. Sasa kwa nini hii inafanya kazi? Kumwangalia mtu machoni kwa muda mrefu huchochea uzalishaji wa kemikali ambayo inaitwa phenylethylamine. Kemikali inayozalishwa na mtu anapopata hisia kali za mapenzi au msisimko. Sasa kanuni ya kwanza kabisa ambayo unaweza kuitumia lugha ya mwili ya macho na tabasamu, tukiangalia katika macho, ni kanuni ya sekunde 3. Na mara nyingi unajua watu wengi wanachukulia kawaida, lakini ina nguvu sana. Unapomwangalia mtu macho kawaida, waga ni hali ya kawaida, lakini unapozidisha kidogo, waga inabadilisha kabisa concept ya kumwangalia mtu machoni. Jitahidi sana unapomwangalia mtu, jitahidi umwangalie kuanzia sekunde 3 hadi 4. Na ni muda mfupi sana, lakini uongeza kwa haraka. Na ukitaka kujua ni muda mfupi lakini watu waga hawawezi, uje mwangalie tu mtu yote ambaye unampenda, unajikuta unatoa macho haraka. Lakini ukifanya hivyo unakuwa unaonyesha kwamba unaogopa. Lakini pia unapopishana na huyo mtu, tabasamu. Usionekane umekunja sura, umekunja uso. Hiyo inakuwa inaonyesha kwamba wewe unajihami au unajilinda, kwamba una wasiwasi, hujiamini. Tabasamu. Lakini pia unapomwangalia, angalia kwenye macho yake, alafu rudi kwenye tabasamu lake, yani mdomoni mwake, alafu rudi tena kwenye macho yake. Unapofanya vile, maana yake unakuwa unazalisha yeye, unamtengenezea mazingira unamtengenezea mazingira yeye kuzalisha kemikali ambayo inaitwa phenylethylamine, ambayo ni kemikali ambayo inamtengenezea mtu hisia kali za mapenzi na msisimko. Yani pale mtu anapokuwa na msisimko mkali na hisia kali za mapenzi, huwa anazalisha kemikali ya phenylethylamine, ambayo unapomwangalia pia kwa macho kutoka mdomoni na machoni, ukiwa unatoka machoni unarudi tena mdomoni, unatengeneza mazingira na yeye kuzalisha hiyo kemikali ya msisimko na hisia kali za mapenzi. Kwa hiyo anajikuta anakuwa anajisikia vizuri, anapata ule msisimko wa mapenzi anapokuwa anakuangalia, kwa sababu wewe umeongeza muda kidogo wa kumwangalia. Kwa hiyo usiwahi kutoa macho, na ni udhaifu, unaonekana wewe ni mnyonge, unaogopa. Kaza, yani usitoe macho kwa haraka, na hiyo itabadilisha kabisa ujumbe kwamba badala ya kumwangalia tu mtu kama kawaida, maana yake itaonekana kwamba wewe una kitu kingine cha ziada. Lakini pia mbinu ya pili unaweza kuitumia ni tabasamu linalochelewa. Hii inaitwa the flat smile. Sasa watu wengi wakimuona mtu ambaye wanampenda, wanatabasamu hapo hapo kwa haraka. Mbinu ya kisaikolojia inashauri kuwa kufanya ili ivutie, natakuwa kufanya kinyume chake. Unapomuona mtu, usitabasamu sekunde hiyo hiyo, muangalie usoni kwa sekunde 1 kwanza, kisha uruhusu tabasamu pana na la dhati lisambaye usoni mwako polepole likiishia machoni. Hii inamfanya ahisi kuwa tabasamu hilo halikuwa la kawaida au la kijamii tu, bali limezaliwa mahususi kwa ajili yake kwa sababu ya furaha aliyopata baada ya kumuona. Sasa kuna kitu kinaitwa flat smile, kama ilivyo kwamba inaitwa kwa concept kwamba mafuriko ya tabasamu. Maana yake ni tabasamu ambalo lina ushawishi ndani yake. Kama ilivyo mafuriko kwamba lina uwezo wa kumfurika mtu, yani likamshawishi mtu asiweze kulikataa au kulipuuzia. Sasa kwa nini linaitwa flat smile? Kwa sababu watu wengi wao wakimuona mtu anacheka haraka, hiyo waga inaga mvuto. Jaribu hata leo kuifanyia kazi ambayo nakwambia. Ukimwona mtu, subiri kidogo, alafu kisha muangalia,
kaa kidogo kwa muda hata sekunde moja, ndio utoe tabasamu. Alafu tabasamu lako litoke kwa uhalisia, yani mdomo wako utanuke vizuri na hadi kwenye kona za macho zijikunje, kwa sababu tabasamu la kweli waga napelekea kona za macho kujikunja, kama hapa kwenye huyu jamaa ambaye kona zake za macho zimejikunja, waga tunaita clown fit. Sasa hiyo itatengeneza mvuto, itaonekana kwamba wewe waga ucheki ovyo ovyo kwa watu, na ulivyomuona yeye ndio umemtolea tabasamu, yani tabasamu lako ni mahususi kwa ajili yake. Lakini ukiwa unamuona tu mtu unacheka cheka tu, unatotoa tabasamu, utaona wewe ni mtu wa kucheka cheka na kila mtu. Lakini ukichelewa kidogo, itaonyesha kwamba wewe umelitoa special kwa ajili ya huyo mtu ambaye umekutana naye, na hiyo italeta mvuto mkubwa zaidi. Lakini pia mbinu nyingine ni mbinu ya the triangle glance, yani kumwangalia mtu kwa pembe tatu. Sasa hii ni mbinu ya asili sana inayotumiwa wakati wa mazungumzo ya karibu, pale mkiwa karibu. Kama mmekaa kwenye mgahawa au sehemu tulivu, tazama jicho lake la kushoto, kisha nenda jicho la kulia, alafu shusha macho yako kwenye mdomo wake, yani lips, kwa sekunde moja, kisha rudi tena kwenye macho yake. Huu mzunguko wa pembe tatu ambao ubongo wa mwanadamu husoma kiautomatiki kama ishara ya mvuto mkali wa kimahaba, yani romantic attraction. Akili yake ya ndani itaanza kuhisi uwepo wako wa chemistry ya kipekee kati yenu. Sasa wao kuna kitu kwa kinaitwa triangle glance, yani pembe tatu ya kumwangalia mtu. Mara nyingi waga inamtengenezea mtu ambaye unamwangalia mvuto wa kimahaba automatic. Yani hii waga hauwezi hata kuielezea. Yani ukimwangalia tu mtu kwa namna hii, anamtengenezea mvuto wa kimahaba automatic. Sasa unaifanyaje? Unapokutana na mtu, na hii mara nyingi hauwezi kuifanya kama mtu amjaa naye karibu. Usifanye kwa mtu ambaye unamwangalia kwa mbali. Kwa issue ya kumwangalia mtu kwa mbali, unaweza kutumia hiyo ya kawaida, kumwangalia tu kawaida kwa muda wa kuvumilia kwa sekunde 3 hadi 4. Lakini kama mshaanza kuwa na ukaribu kidogo, unaweza kumwangalia kwa pembe tatu. Angalia jicho lake la kushoto, afu nenda la kulia, afu shuka kwenye mdomo. Kisha tena rudi tena kwenye jicho la kushoto, rudi la kulia. Unapofanya vile, unamtengenezea mazingira yeye ya kuzalisha ule mvuto wa kimahaba automatic. Anajikuta tu anajisikia tu vizuri, anaona kama mnaendana, yani kama mna chemistry moja, kwa sababu unakuwa mtengenezea mazingira ya attraction, tunaita romantic attraction. Anajikuta tu anakuwa na furahia, anaona kama nyinyi mnaelewana, mnaendana bila hata yeye kujua kwa nini. Lakini kuwa na angalizo, hii mbinu utakuwa uitumie pale mkiwa na ukaribu na mtu. Ukimfanyia mtu kwa mbali, kama mjazoeana, italeta picha tofauti. Kwa hiyo tengeneza mazingira kwanza hata ukaribu kidogo, alafu ndio unaweza kuifanya hii as a triangle glance, yani kumwangalia mtu kwa pembe tatu. Sasa mbinu ya 4, unaweza kuelekeza mwili wake, unaweza kuelekeza mwili kwake. Tunaita ventral alignment. Miili yetu ina tabia kugeukia upande wa kitu au mtu tunayempenda au kumsamini. Unapokuwa naye kwenye kundi la watu au mkiwa wawili, hakikisha kifua chako au vidole vya miguu yako vimeelekea upande alipo yeye. Hata kama unaongea na mtu mwingine, hii inatuma ishara ya siri kwamba akili yako na usikivu wako wote vipo kwake, na inamfanya ajisikie kuwa yeye ndio kiini cha usalama wako hapo mlipo. Ukiunganisha macho yanayozungumza na tabasamu la dhati, unakuwa umetengeneza mazingira ambayo ni vigumu sana kwa mtu yoyote kuyasusia. Sasa unajua, toka zamani tulipokuwa tunaelekea kutafuta chakula, miguu yetu na mwili wetu kwa inaelekea huko. Hata wewe mwenyewe ukiwa unaenda kazini, waga miguu yako inaelekea kule unapoelekea, kwa sababu ndipo unaenda kupata chakula au kupata mahitaji yako. Sasa hiyo waga kisaikolojia imetuasili paka leo. Yani mara nyingi tunapokuwa na mtu tunayemsamini au tunayempenda, mwili wetu waga unajigeuza kule automatic bila hata sisi kujua. Sasa unaweza kuitumia hii concept ili kumshawishi pia na yeye, kwa sababu unakuwa na asili ubongo wake. Mnapokuwa unaongea naye, jitahidi miguu yako, kifua chako kiangalie upande wake, kwa sababu kinyume chake, ukitaka kujua mtu ambaye hakuadimai, yani hakupendi, ukiwa mnaongea naye ukiona miguu yake imeangalia sehemu tofauti, kama kwa mfano umekaa ndani miguu yake imeangalia mlangoni, huyo anasubiri tu malize aondoke. Lakini ukiona mwili wake na miguu yake imeangalia upande wako, maana yake anapenda na anafurahia maongezi ambayo mnayaongea. Sasa mbinu ya 5 ni kuwa na uhaba kidogo. Tunaita the scarcity principle. Sasa hii ni mbinu ya asili ya kumteka kabisa huyo mtu ambaye unahitaji kumshawishi. Na mara nyingi sasa hii ndo tunasema ni mbinu ya kumaliza sasa. Yani hapa sasa ukifikia, maana yake huyo mtu umeshamuhini. Katika uchumi, hata katika saikolojia ya mahusiano, kuna sheria moja kuu inayosema kitu chochote kinachopatikana kwa urahisi na kila wakati thamani yake hushuka. Ukifuata mbinu zote 4 zilizopita kwa usahihi, utakuwa umempa mwenzako dozi nzuri ya furaha, usikivu na usalama anapokuwa karibu na wewe. Lakini ili kumfunga kamba na kumfanya agundue kuwa anakupenda, ni lazima umpe nafasi ya kukukumbuka.
huwezi kumkumbuka mtu ambaye yupo mbele yako, mbele ya macho yako kila sekunde. Sasa unajua katika saikolojia ya uchumi, lakini pia hata mahusiano, kwamba kitu chochote ambacho kinapatikana kwa urahisi thamani yake huwa inashuka. Ndio maana dhahabu ina thamani sana kwa sababu haipatikani kwa urahisi. Lakini mawe hata sasa hivi nikitoka nje yapo mengi, unaweza kuokota kwa idadi ambayo unataka. Ndio maana tunachukulia poa. Lakini almasi na dhahabu zinapatikana kwa shida, ndio maana thamani yake iko juu. Sasa hapa ndio sehemu ya saa kumfunga kamba ya kumshikilia ili asiondoe kabisa, na yeye agundue kama anakupenda au hakupendi. Sasa hii ndio inamtengenezea mazingira ya yeye kuanza kuzalisha sasa yale mapenzi kwako, kwa sababu hawezi mtu kukumbuka au kugundua kwamba anakupenda kama ukiwa unapatikana kila sekunde. Kama nilivyokupa concept ya mawe, mawe kila sehemu yapo, ndio maana unachukulia kawaida. Lakini dhahabu unaipenda sana ukipata na unafurahia. Hata sasa hivi wewe ukipata dhahabu unachanganyikiwa hapo kwa sababu haipatikani kwa urahisi. Ili kumfungua sasa na kumfunga, yani unamfungua na kumfunga kamba ili asiondoke kwenye maisha yako, na yeye kugundua kama anakupenda, lazima umpe nafasi sasa ya yeye kumpa sekunde au muda wa yeye kuanza kukumbuka na kukumisi. Kwa sababu zile mbinu zote nizo kufundisha zitakutengeneza mazingira ya kumfanya yeye akuamini na awe karibu na wewe sana. Unatakiwa umpe sasa muda sasa wa yeye kuanza kutengeneza mazingira ya yeye kutengeneza mvuto wa mapenzi kwako na yeye kugundua kwamba anakupenda. Sasa unawezaje kuitumia hii kanuni ya uhaba kwa akili bila kuonekana mchoyo au mkaidi au mtu wa ajabu au kama mtu unayemchezea akili mwenzako, na huyo mtu ajikute anakupenda bila hata kujua kwa nini? Okay, mbinu ya kwanza kabisa ni kata mazungumzo yakiwa matamu zaidi. Tunasema hii wakati tunaita leave them wanting more. Watu wengi wakianza kuchati au kuongea na mtu wanayempenda wanajisahau na kuongea hadi mazungumzo yanachuja au kuishiwa nguvu. Sasa siri ni hii, ni kukata mazungumzo au kuaga wakati bado mnafurahi na kucheka sana. Unaweza kumwambia, "Aisee, nimefurahi sana kuongea na wewe, lakini kuna kazi lazima nimalize sasa hivi. Tutaongea baadaye." Matokeo yake akili yake inabaki na kiu ya kutaka kuongea na wewe tena, kwa sababu kumbukumbu ya mwisho iliyobaki nayo kichwani ni ya furaha tele. Unajua ile kumbukumbu ambayo mtu waga anabaki nayo ndio waga inamsumbua kutamani tena kuendelea kuongea na wewe. Lakini kwa mfano mahusiano mengi unakuta wanaongea mpaka inafikia sehemu kata wewe au subiri kwanza au kata, yani mpaka stories zimeisha. Sasa pale mwisho unakuwa umetengeneza kumbukumbu ya kuona kwamba bored, kwamba umemtengeneza mazingira ya kumchosha. Lakini ukimtengeneza mazingira ya kumwacha akiwa na furaha, mnaongea, mnacheka, ukamwambia msubiri kidogo, hata kama emergency haipo itengeneze. Kwamba samani kidogo kuna kazi moja hapa naifanya, nitakupigia baadaye. Hiyo hali ya kumwambia hivyo ndio inamtengenezea mazingira ya yeye sasa kutamani tena ile hali ijirudie. Lakini mkiongea sasa mpaka ikaboa, yani mpaka sasa mwenzako akawa anatamani sasa atafute namna ya kukata simu, itakuwa umeharibu kabisa. Mtengenezea mazingira wewe ndio muai kukata simu, yani kutengeneza mazingira ya kumwaga. Lakini akikuwai yeye, manake tayari utaribu hii nguvu ya hii kanuni. Kwa hiyo muache akiwa anahitaji zaidi, ndio hapo mwambie sasa, "Samahani kidogo kuna kazi fulani hapa nimalizie, basi nitakupigia baadaye. Nimefurahi sana kukusikia na nimejisikia vizuri sana." Ile moment ndio itamfanya yeye atamani tena ijirudie. Lakini pia mbinu ya pili ni udhibiti wa message. Tunaita the texting balance. Usiwe mtu wa kujibu message ndani ya sekunde 0.5 kila anapoandika, kana kwamba umekaa tu unamsubiri yeye masaa 24. Kama anajibu haraka sana kila wakati, ubongo wake kama unajibu haraka sana kila wakati, ubongo wake unaacha kuweka nguvu, yani effort, kwa sababu anajua upo tu, yani take you for granted, anakuchukulia poa. Kwa sababu mara nyingi akiona kwamba anatuma message na unajibu haraka, anaona huyu yupo tu, na hata wekeza tena nguvu za kuanza kuwaza au kutafuta. Jibu kwa wakati, lakini ruhusu muda upite, wakati mwingine dakika 15, nusu saa au saa zima, hasa kama una mambo ya msingi unayoyafanya. Na hii inaonyesha kuwa na maisha yako yanayokusumbua na wewe ni mtu wa thamani. Sasa unajua issue kubwa ambayo inawasumbuka sana watu kwenye mahusiano ni kutokuzingatia thamani zao. Yaani mtu anakuwa anafikiri kwamba akijibu message haraka au akipokea simu haraka ndio ataonekana kwamba yeye anajali, lakini unaharibu kabisa, kwa sababu mtu atakudharau. Kama tuliporudi kwenye ile concept ya mawe, kwa mawe yanapatikana kwa urahisi, ndio maana tumeyachukulia poa. Kwa hiyo jitahidi usiwe mtu wa kujibu message kwa haraka kama hamna sababu ya msingi. Labda kama mtu ni mgonjwa, lakini ukitumia tu message tu hata dakika 5 hata sekunde 5 hazijaisha ushakimbia, ushaanza kujibu, maana yake utaonekana kwamba wewe upo tu, na yeye mwenzako hatatumia tena nguvu ya kuanza kuwazia na kutafuta. Kwa sababu kama tulivyosema kwamba huwezi kumpa mtu muda wa kuanza kukumbuka na yeye kugundua kuwa
anakupenda, kwamba kila muda, kila sekunde upo naye karibu, lazima umpe muda. Hata mara nyingi wale watu ambao tunawakumbukaga na kuanza kuwapenda zaidi ni pale ambapo wameanza kuondoka kwenye maisha yetu, au hata kwa mfano wamepotea, au wale watu ambao wamefariki, ndio unakuta tunaanza kuwapenda, tunawakumbuka kwa sababu wamepotea, hawapo. Ndio concept ya kawaida, yani vitu ambavyo vinapatikana kwa rahisi wakati tunavichukulia poa. Kwa hiyo kama hamna sababu ya msingi, jenga thamani yako, sio mtu wa haraka kujibu message, kupokea simu. Hiyo itakuharibia kabisa. Muda mwingine kama kuna kazi unaifanya, acha mpaka imalize kazi na ndo ujibu. Kwa mfano kama mimi hapa sasa hivi nafundisha hili somo, kama nimetumia message, siwezi nikajibu message nikaacha hili somo, manake utakuwa unaonekana kwamba wewe yani hauna mambo mengine ya kufanya. Na mara nyingi watu wanapenda wale watu ambao wanaweza kusimamia mambo yao mengine, yani wana maisha mengine kuliko kumganda mtu. Yani ukionekana wewe ni msumbufu, ndio maana inafikia sehemu sasa mtu anakublock, kwa sababu anaona sasa yani wewe huna vitu vingine vya kufanya, uko muda wote simu, message, mbona ujibu, mbona upokee. Yani itaonekana sasa wewe wanaitaka Waswahili kinganga, yani kinganganizi. Sasa itaharibu kabisa mbinu hii. Onesha kwamba wewe una thamani, onesha kwamba wewe una maisha mengine, usio tu kwamba kila kitu haraka, kila kitu haraka. Baada ya kuonekana wewe utaonekana labda wewe lengo lako ulikuwa unataka kuonekana labda mtu mwema, lakini utaonekana ni mtu ambaye una thamani. Na ukishakuwa una thamani kwa mtu, atakuchukulia poa na atakuona wewe ni mtu wa kawaida. Lakini pia mbinu ya tatu, usiwe mtu wa ndio kila wakati. Lazima ujifunze the art of saying no. Ujifunze kusema hapana. Akikuomba mtoe au mzungumze, yani akikuomba akutoe au mzungumze, usiwe kila siku upo tayari sekunde hiyo hiyo. Kama una nafasi kweli au una ratiba nyingine, kama una nafasi kweli au una ratiba nyingine, usivunje ratiba zako kwa ajili yake kila wakati. Sema wiki hii nimebana kidogo, lakini tunaweza kupanga nafasi nyingine wiki ijayo. Hii itamfanya aone kwamba muda wako ni wa thamani, na siku akipata au akipata nafasi ya kuwa na wewe ataithamini sana na haitaichezea. Sasa unajua hapa nielewe vizuri, si kwamba ukatae kwamba kila anapokuambia hapana. Yani usio mtu wa ndio kila wakati. Muda mwingine kubali, lakini muda mwingine badilika. Unapokuwa unakubali kila kitu, atakuchukulia kawaida kama nilivyosema mawe. Na mara nyingi wewe fuatilia yule mtu ambaye anakusumbua sana kupatikana. Akija kupatikana unathamini sana muda wake na unachangamka na unafurahi. Lakini yule mtu ambaye unamwambia twende sehemu fulani, anakimbia. Njoo, anakuja. Mara nyingi wewe unamchukulia kawaida na thamani yake wewe unaichukulia poa. Kwa muda mwingine kama una ratiba zako au kama una mambo mengine unafanya, na ngoja nikupe siri kwenye mahusiano, ukitaka kuleta mvuto mkubwa, usiache maisha yako mengine ukiwa umeingia kwenye mahusiano. Endelea na ratiba zako. Kama ulikuwa unafanya mazoezi, kama ulikuwa unakaa na marafiki zako, endelea nao, kwa sababu hao ndio wanakupa mvuto na wanakufanyia wewe uonekane una thamani. Lakini ukiacha vitu vingine ukamganda mtu, ndio utaonekana wewe hauna vitu vingine ambavyo unaendelea navyo. Na hilo una mvuto kwa binadamu yote, lazima uwe na maisha mengine ambayo hayamtegemei mtu mwingine, kwa sababu si binadamu wakati tunapenda wale watu ambao wanaweza kujisimamia, sio wale watu ambao wanalalamika au kugandagana watu wengine, na hiyo itaharibu kabisa mvuto kwa mtu yoyote. Lakini pia mbinu ya 4 sasa, ruhusu ukuta wa ukimya. Tunasema the absence. Sasa baada ya kuwa na siku nzuri mkiwa pamoja, labda mmetoka out au mmeongea vizuri sana, chukua hatua ya kurudi nyuma kidogo. Siku inayofuata usimtafute, usimpigie simu na usimtumie message asubuhi hiyo. Katika kipindi hichi cha ukimya, ubongo wake utaanza kujiuliza, mbona leo hajanitafuta? Yuko wapi? Anafanya nini? Katika saikolojia, hapo ndipo mapenzi yanazaliwa. Kama ulikuwa unajiuliza mapenzi yanazaliwa lini, hapo sasa ndio yanazaliwa. Mapenzi hayazaliwi mkiwa pamoja, yanazaliwa wakati mtu anapokuwa peke yake akifikiria kuhusu wewe na kukukumbuka. Unajua kama nilivyosema, huwezi kumkumbuka mtu ambaye kila sekunde uko naye. Na ukitaka kujua mtu unampenda ni pale anapoanza kuwa mbali na wewe, utaanza kumkumbuka na kummisi. Sasa kwa mfano, ili hii mbinu ifanye kazi, unaweza kumtoa out, mkakaa sehemu, mkaongea vizuri, mkatengeneza moment nzuri, mkawa mnafurahi, au mkawa mmeongea au mmekutana sehemu mnaongea, mkafanya vitu vingi vya furaha. Baada hapo, kesho yake unatakiwa ukae kimya. Sasa sifundishi watu waumize watu wengine. Lengo nataka nikuelekeze ili umsaidie mtu mwenzako kudevelop mapenzi, yani kumtengenezea mazingira azalishe mapenzi kwako, kwa sababu hapo sasa mapenzi yanazaliwa. Na kama mtoto anapozaliwa baada ya miezi 9, sasa ndio na umpe mtu muda na yeye azalishe mapenzi ya kwako. Unaona? Kwa hiyo ili umpe huo muda wa kuzalisha mapenzi, lazima umpe muda wa kukaa kimya. Sasa usipompa huo muda, maana yake sasa utakuwa unamtengeneza mazingira yeye sasa utokujua sasa kama anakupenda au
akupende. Kwa hiyo unapokaa kimya hiyo siku ambayo umetengeneza moment nzuri, ndio unamtengeneza mazingira yeye sasa kuzalisha mapenzi kwako. Kwa hiyo unaweza kukaa kimya, usimtafute kabisa, au usipokee simu zake, au usijibu message, ili aanze kujiuliza na kuanza kukumisi, kwa sababu utakuwa umeshatengeneza ukaribu na kwa naye na muda mwingi. Hapo sasa ndio utakuwa umeweza kumuini. Lakini kuwa makini, sifundishi watu ili wachezee watu wengine au waumize watu wengine. Lengo ni kumtengenezea mazingira tu mwenzako azalishe mapenzi kwako, lakini usitumie kwa lengo baya kumuumiza mwenzako au kumfanya mwenzako ajisikie vibaya. Na mara nyingi unapokuja kurudi baadaye, muombe samahani, mwambie pole, nilikuwa na shughuli. Akikuuliza kwa maana ulikuwa wapi, mwambie pole sana, nilikuwa na shughuli ambazo nilikuwa nazifanya zilinibana sana, pole sana. Kwa hiyo mara nyingi namna unavyorudi ndio itatoa majibu kwamba wewe ulikuwa unamfanyia mtu makusudi au ulikuwa unafanya kwa sababu ya msingi. Lakini lengo la mbinu hii maana yake toa sababu ambayo itaonyesha kwamba ukukusudia, kwa sababu mtu akija kugundua kwamba umekusudia, na sasa hivi unajua elimu ni nyingi. Kama unavyonisikiliza wewe hapa na kuna mwenzako labda unakuta wewe kwenye mahusiano na yeye ananisikiliza. Kwa hiyo ukimfanyia hivyo akaja kugundua mchezo wako, atakudharau na unakuta labda unakuja kurudi ameshakublock. Kwa hiyo jitahidi unavyorudi, rudi vizuri. Akikuuliza mwambie aisee pole sana, kuna shughuli zilikuwa zimenibana au simu yangu ilikuwa inasumbua. Mtu ataona kwamba hujakusudia kumfanyia kitu kibaya na mtaendelea na mahusiano mazuri. Okay, nikushukuru sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hebu niandikie katika comment ni kitu gani ambacho umejifunza. Mfumo huu wa sasa hivi ambao nautumia ni rahisi sana kila mtu kuelewa, kwa sababu naelezea hatua kwa hatua ili kila mtu aelewe na atumie haya katika maisha ya kila siku. Usahau kulike, kusubscribe, kwa sababu unapofanya hivyo kwanza unaunga mkono kazi hii, lakini pia unasaidia hizi video zipande juu zaidi ili watu wengine wazione. Lakini pia nina habari njema kwa ajili yako. Nina group la WhatsApp ambayo nakuwa na masterclass. Yani masterclass ni masomo ambayo nakuwa namfundisha watu au kikundi fulani saikolojia. Kuna saikolojia ya biashara, saikolojia ya mahusiano, saikolojia ya maisha, lakini na mambo mbalimbali katika maendeleo binafsi. Kwa kama unahitaji, link ipo katika description ya channel hii ya Elikhan Mtz, unaweza kubonyeza ili ujiunge, na ukishajiunga kule utajifunza vitu vingi sana. Yani usikose. Watu wengi ambao wameingia huko ni mashuhuda, wanajifunza vitu vingi sana na wanaelewa, kwa sababu kule nitakuwa karibu na wewe na kuelezea hatua kwa hatua kwenye issue ya mahusiano au kwenye saikolojia, pia hata ya maisha ya kila siku, kwenye biashara, namna unaweza kumshawishi mteja. Usikose katika magrupu hayo ambayo takuwa natoa masomo. Asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye na uwe na siku njema.